Karibu wazee wangu. Mama mtoto ni mwenye alikuwa ameolewa na kijana wa hii nyumba. Alienda. Mama mtoto na mama mtoto. Lakini nini, wazee mnajua hii kitu zaidi. Mtoto wako hapa anacheza. Babake sijui mahali yako, lakini naweza mtafuta. Studio Biology for Mother.
alikuja akamuiba mtoto na alimwachanisha hata kutaka kujua hali yake hajamlea. Alimuibia. Alikuwa alimuibia kwa shamba, alafu wenye walikuwa kwa shamba wakamuona. Papa, you say it. Hakuna kuguza mimi, nimekuja nyumbani na hakuna kuguza mimi. Hapa ni kwangu. Hapana kuguza mimi, mimi nimekuja kwangu nyumbani na kuna sitaki kelele yoyote ya watu wengine. Unafanya nini hapa kwangu? Nilikwambia bwana, hapana, hapana na Social distance.